Niliingia kipumbavu katika ndoa bila kufikiria mara mbili. Nilizama sababu niliamini kwamba nampenda Vintage na hali yake yote. Nikiamini siku moja hali itakuwa sawa. Kumbe mapenzi upovu wa macho. Naamini sijachukucha wanaume walonitaka. Bado watanitamani na wanioe. Vintage, I really love you so much. Ila kwa hali hii, itabidi ni kuache. Acha ni msubiri ni mwage Vintage. Acha ni msubiri. Hii hapa sasa marage yanatusukuma siku mbili ama siku tatu. Yeah? Baby. Nakwambia huyu Mwenyezi Mungu huyu. Siku zote sio atubali kabisa, si atubali kabisa. Na nakwambia hivi, ukimwamini kwa kweli anaenda kukutendea mengi ambayo hata hujawahi hata fikiria hata siku moja. Tena kwa wakati wake tu. Pole pole tu. Pole pole. Pole pole. Imagine leo tumepata maharage. Nasi. Unataka kama uko sawa. Kuna nini baby? Baby, unauma? Hivi kama unauma basi niambie at least tuweze kukupeleka hospitali na mapema. Nasi. Kuna kitu kimekusibu? Kuna mtu amekukosea? Ha? Baby, niambia kama kuna mtu amekukosea tafadhali nene nikapigane naye nikapiga unjua. Mimi niko la kwa sababu yako naweza kafanya chochote kwa sababu yako. Hata kuteketea sababu ya dhambi zako. Tafadhali niambie. Kuna mtu amekukosea? Nene nikapigane taekwondo niko naye. Aha, nakuelewa. Sasa nahisi kama ni mimi nimekukosea. Baby nimekosea. Kama nimekosea baby naomba uweze kunisamehe tafadhali. Usinipigie magoti. Mimi ni mwanadamu. Sasa mimi ambacho kimefanya kwa hivi baby. Vintage. Nakuomba kitu moja. Naomba tuachane. Ha? Naomba tuachane. Hivi Nancy unajisikiliza kweli kile ambacho unazungumza? Nini kinakufanya pako na sababu hili? Nini ambacho kinasema kinakufanya pako na sababu hili? Nimechoka. Nimechoka kuvumilia hali hii. Najiona niko kwenye giza. Angalau ningesikiza mawaidha ya wazazi wangu. Walivyoniambia kuwa nisome kwa bidii sana. Sitajihangaika maishani mwangu. Najutia sana kukulewa na wewe Vintage. Na imani kwamba hawa na umalon tamani hapo nyuma bado wanaweza nioa, wanaweza nitunza maisha yangu. Naomba niondoke. Baby, unaondoka unaenda? Unaondoka unaenda wapi? Okay. Sawa, uko una haki ya kuondoka. Nancy. Una haki ya kuondoka. Lakini naomba siku zote uweze kukumbuka kwamba unapaswa kusikiliza moyo wako zaidi ya fikra zako. Usikilize moyo wako ambao ulisema kwamba unanipenda hata zaidi ya ninavyojipenda mwenyewe. Moyo ambao ulisema kwamba utanipa nafasi katika moyo wako licha ya kuanza kufikiria yale magumu yangu.
moyo ambao ulikuwa unalia siku zote kwa wivu, ukihisi kwamba niko na kusaliti ama nafanya kitu ambacho hakifai, naomba uelewe kwamba katika maisha haya wewe ndio umekuwa kama himaya ya roho yangu. Faraja ambayo nimekuwa nikipata kwako siwezi nikaipata, kwa sababu kwako mimi napata shibe hata kama nilikuwa na njaa na hata kama sina chakula. Thamani ambayo umenipa ni zaidi ya sufi, dhahabu na vingi ambavyo watu ambao wako na pesa wanavyo. Naomba uweze kukumbuka kunifanyia kitu kimoja tu, unitunzie siri yangu, aswa yale madhaifu yangu ya ndani. Basi naomba uweze kuyataja na mazuri yangu kwa watu, kwa sababu hakuna hata siku moja ambayo nitayataja baba yako. Nitasema yale uzuri wako, urembo, uchakalikaji, ustahimilifu, hata kwa hali ngumu ambayo nimekuwa nayo. Ila mimi ukiondoka yatanitesa sana mazoea. Kitanitesa sana kitanda kikumbuka yale vile vitu kama nilikuwa nikifanya nayo tuko ndani pale ndani chumbani. Kitanitesa masuka yalikuwa yamezoea kutufunika tukiwa wawili. Na hisi itanilaani sana mikono yangu, kwa sababu ilikuwa imezoea kukushika wewe peke yako. Itanisulubisha macho yangu, sababu alikuwa amezoea sana kukutazama wewe peke yako na muonekano wako mzuri mrembo. Na hisi moyo wangu katika himaya yako leo baba. Nakupenda sana Vintage. Nashindwa kuondoka. Mimi nakupenda hata zaidi ninavyojipenda mwenyewe. Naomba uweze kuchukua funguo za maisha yangu. Chukua funguo za moyo wangu ukae nao. Kwa sababu ni wewe peke yako ambao uko na haki ya kuweza kuruhusu mtu mwingine aingie ndani. Na sitaweza kubali hata siku moja uweze kutoka katika maisha yangu hata kwa hatua moja. Nakupenda. Nakupenda zaidi. Kweli? Ndiyo.